na tujenge taifa letu. Basi ya tatu. Ya tatu. Oh. Goja nivute taswira. Wi-Fi inamaanisha nini? Wireless indoor. Okay, sijui initials. Why, buri? Juzi kulikuwa na mkutano wakawa na gari. Alikuja ile gari, kumbusha jina la kwanza tafadhali ndugu yangu. Mjui. Nani anaweza kuwa juu hapa Governor Kiambu jina la kwanza nisaidie nalo? Governor of Kiambu County. William Kabogo. Governor of Mombasa County. Asa Joho. Governor of Kakamega County. Wycliffe Oparanya. She sings shang songs. So she's a shang song singer. So she's a shang song singer. Kuna watu huko wanataka kunyamba Kenya, watu haribie nini? Hewa, hatuwataki. Mama iwe. Siko fan sana na CRI. Mr. Noah built an ark. The people went in two by two. The elephants, the and the kangaroo. Seriously? Kavenye mwona, kevoa miyamwe, he'll just walk away. Que era nayo.